mmeacha fani tuambia. Kila mtu upo busy tu na mambo yake. Wengine mnazini katikati ya kafara. Mpo busy tu na mambo yenu ya kijinga. Bado mwe busy kupambania hichi kiti ili Mlisa apatikane. Nyinyi mnafanya uzinzi tu. Mkishinda kupambania hiki kiti, wote mtavuliwa uchawi na mtatembea uchi. Na hao malazi yenu milele. Na kwenye uchawi hamna huruma. Ni kama polisi tu. Unapaswa mzuru ndugu yako bila kujali. Sasa na hapa hii dawa. Mtapona. Ila mnapaswa mfanye kazi ipasavyo. Nakuja. Mke wangu, mimi nakuamini sana, lakini kuna vitu vichache nataka nikuulize. Unafahamu kitu chochote kuhusu kifo cha Mariam? Hapana, sifahamu kitu. Kwa mara mwisho Mariam ulimwacha wapi? Nilimwacha ndani. Na wewe ulikuwa wapi? Mimi nilikuwa kuteka maji pamoja na kuchuma mboga. Sawa. Lakini najua mnajua mengi sana kuhusu Mariam. Ila utambue nakupenda sana mke wangu. Nakupenda pia. Shemeji, namtaka Makabichi aje kumponya mke wangu, kwa sababu yeye ndo alomtia ukichaa. Shemeji, mimi unavyoniona humu ndani, mama amenifungia mlango na sijui hata alikoelekea. Alafu pia mama anajua kabisa kwamba Yusra ni rafiki yangu, hawezi kufanya hicho kitu. Yaani mamangu mimi hawezi kumtia ukichaa Yusra. Sasa nisikilize, nikimpata Makabichi na mkatakata mapanga. Tabibu wangu, binadamu ndo wafanya binadamu wenzao waonekane wabaya. Wanapowakosea binadamu wenzie, huweka fikra za kulipiza kisasi kwa waliowakosea. Na kama waliowakosea hawatawaona, basi yoyote atakayepita mbele huonekana ni adui na kulipiza kisasi. Na huo ndo mwanzo wa ubaya. Nakuomba sana, unipe nafasi ya kupeleleza kuhusu kifo cha Mariam na nitakuletea majibu kamili. Wewe bado mdogo. Kuna watu wenye akili timamu na utashi mkubwa nilioanza nao kazi zamani sana, ndio wanaweza kuchunguza jambo hili. Jambo hili litachunguzwa na Vava pamoja na Kizigo. Wewe huna tofauti na mtoto anayenyonya kwa sasa. Bado hujazijua dawa vizuri. Nakuja.
Kwa hiyo hii ndo hali yake, yaani azungumzi wala afanye chochote. Ndiyo. Maskini mimi. Sijui nini kimempata. Umeiona hiyo? We baba. Raha? Yaani we? Wow. We? Wow. Sasa nisikilize kwa makini. Wala hutakiwi kuwa na wasiwasi, wala hutakiwi kuwa na huzuni. Huyu mumeo yuko njia panda, yaani kidogo yuko hela, kidogo yuko duniani. Sasa hapa alikuwa tumpeleke sehemu moja, ila huyu duniani maisha yake magumu, mashaka, lakini uko hela huku naona analala na relax, yeye kapachagua huko. Sasa mimi namsaidia afike kwa haraka. We baba! Wewe! We baba unafanya nini lakini jamani? Mimi sitamsaidia. Unasaidia na kumuua mume wangu. Ah, kumbe unatamani kutangulia wewe. Kweli unampenda. Ngoja kutangulia wewe. Baba ni hapo mtoto mzuri kabisa wewe. Shemeji. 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 Nenda polisi. Nenda polisi ukapate msaada. Punguza basi jazba. Hebu nieleze vizuri. Shida ni nini? Mama Kabichi amemloga mke wangu. Serikali haiamini uchawi kwa sababu hakuna ushahidi. Kuna takiwa una uhakika na ushahidi maalum unapomtuhumu kwa mtu ni mchawi. Mwenyekiti, mimi ushahidi ninao. Sairata ameniambia kuwa Mama Kabichi ndo amemloga mke wangu, amemfanya chizi. Hivi wewe sawa sawa kweli? Zimo kichwani wewe? Au ni mwenda wazimu? Yaani kwa vile Sairata amekwambia hivyo na mimi nikuamini nachokwambia Sairata, ni mwenda wazimu kama wewe, si ndio? Wewe kwanza ujue unazungumza na nani, alafu ndo zungumze. Na ndio maana nikakwambia akili za kuambiwa changanya na za kwako. Kwanza toka nyumbani kwangu. Samahani kwa kuingilia katika serikali yenu, ila sisi kama raia wa kawaida tuna serikali yetu ya 32 wachekelea. Nitajua nini cha kufanya. Wewe unajifanya chizi, utakula na ndazi mwenzako. Nenda kalifanya na kulifanya na kufunga. Wewe Mwarabu mwimba tarabu wewe. Haye mama we. Upaswi kutoka kwa sasa. Muda wako bado hujafika. Kuna watu wakikuona watakuua. Ingia ndani.
Namtaka makabichi nje. Yes, analoga. Mimi nitaka nimkatikati mapanga nimle ya nyama. Shemeji, mama bado hajarudi. Wewe, usinione mimi mtoto mdogo. Nitakuja kuitia moto hii nyumba. Mtoe mama kabichi nje. Kweli kabisa hayupo mama humu ndani, hayupo. Mimi tangia amenifungia huo mlango bado sijatoka hata humu ndani. Nasema mtoe mama nje. Bora ulivyokuja. Nasema hivi, leo nafsi yako ni mali yangu mimi. Nakuua. Acha! Hivi unajua unanimalizia unga wangu ndani? Yule nimekaa hapo na kula tu. Unazani unga unajileta bure tu hapa? Nahangaika, nalima. Alafu nakula tu, tena nakula kama fukwe. Sikiliza nikwambie. Nimesha kuchoka. Nilikuwa nikijua una faida na mimi. Yaani nimehangaika, nimetumia muda wangu mwingi nikijua unaenda kunipatia kiti. Kumbe una faida yoyote? Hii ni upo tu. Umenifedhesha. Yaani kwenye kiringe kote kule unanishangaa. Nimefanya kazi ya bure, nimepoteza muda. Sasa naomba nisikize kwa makini. Siwezi kukaa na mizigo miwili. Lati ningekuwa na uwezo, ningekuwa nimesha kuua kitambo. Ni vile tu nasubiri siku 40. Zikisha ulimi wako tu ukafie mbali. Nikuzike kabisa kutoka kwenye yanga ya dunia. Maana nimekuchoka. Siwezi kuendelea kuhudumia mtu ambaye hana faida kwangu. Yaani nilikuona na wewe upe wako wifi yangu, nikajua labda utanipa heshima, nitakuwa malikia mzuri. Yaani mizimu yote itanipokea kuwapelekea sadaka nzuri. Nikikuangalia wifi yangu, ulivyo mashallah. Mizimu imekukataa. Ajabu. Sasa lazima ile nafasi uliokaa upishe. Hii ni nafasi ya Sandra. Hivi wewe unajikuta kama nani katika hichi kijiji? Ameshpuri Sandeo cha Alshababi. Panjo, hasira ya saa itakufanya ujute maisha yako yote. Usijifanye mwendawazimu kwenye wendawazimu. Huo uchizi wako utachukuliwa uende jela huko. Aise, utajuta paka unaingia kaburini. Hizo hasira zako hebu jaribu kuzicontrol kwanza. Sheria mkononi, ilibidi uchukulie chooni, sio hapa na kwenye kijiji changu. Wendawazimu wewe. Hebu nifuate. Twende nifuate. Wasi ndio ulimleta yule hapa Panjo? Sasa mama, sio umenifungia mwenyewe humu ndani. Mimi nimetoka saa ngapi tena? Unasema nimeenda kumuita shemeji. Wewe yule si mume wa rafiki yako. Unashindwaje kumpa mawasiliano ili mradi tu aje hapa aniadhiri mimi mtu mzima? Sasa nisikilize. Kama yule lile panga mimi lingenipata akaniua, wallahi nakwapia mzimu wangu ungekutafuna mwaka mzima mpaka unakufa. Mpumbavu mmoja wako. Nangu lihuma lilele. Sijali upanga, sijali shoka. Mi uchawi huu sijanunua, nimezaliwa nao. Yaani mnapokezana. Uondoke, Sanda ingie hapa, nikawe malikia. Unamlilia nani? Yaani lazima uondoke, uweze kukaa. Mimi siwezi kuhudumia watu wawili. Natakiwa nipambane, nimlete Sanda ili nikawe malikia. Kwa hiyo nakwambia tu, muda wako wa kuishi duniani umeisha. Siwezi kuendelea kutumikia kukupa unga wangu unaisha ndani, yaani nakulisha tu. Mtu hunisaidii chochote. Bora uende uko tena ukakutana na mume wako, uko tena ukifika msalimie. Unakula tumbo, unakula. Kula basi sasa. Kula. Tanu baba, tanu we. Haye ya mama wo.
Haujambo binti, nakuona siku hizi umekuwa kidogo na unaonekana karibuni tu unaweza ukapata mchumba. We baba, nakuheshimu tena, nakuheshimu. Najua we ni mchawi, ila siku yako ipo. We mtoto, unasemaje? We mchawi ukimwona unamjua wewe? Mpaka unasema mimi mchawi? Umewahi kunishuhudia wapi nikiroga? We mtoto mjinga kumbe. Kumbe we mtoto huna adabu Wazazi wako waje kufunza adabu Sasa walimwengu watakufunza, na walimwengu wenyewe ndo kama sisi. Ngoja nikuonyeshe. Jaribu. Yuko wapi? Yuko wapi? Mtoto kumbe mchawi, nilikuwa sijajua. Ala! Umewezaje? Sijui watu wameniona. Sijui hawajaniona. Mimi naenda kukusemea. Mimi naona njia bora niende polisi nikatoe taarifa mama. Sasa kama hata kwako hayupo, hivi itakuwa ameenda wapi mke wangu? Mama, mimi naona huu ni wakati sahihi wa kuvishirikisha vyombo vya dola ili waweze kuhakiki juu ya usalama wa mtoto wangu. Polisi? Polisi ukafanya nini? Nisikilize wewe. Sitaki uende polisi. Yule ni mwanangu. Nitamtafuta ninavyojua mimi mwenyewe. Tena nakuonya, kaa mbali na hili swala. Mpumbavu. Natuliaje mama? Sara mimi ni mke wangu. Alafu isitoshe yupo na mtoto wangu. Napataje uvumilivu mama? Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu, kisha uone maumivu na mateso ambayo mimi nayapitia. Nataka vyombo vya dola wahakiki juu ya usalama wa familia yangu. Nilo. Tafadhali usinikaushe mate. Usinikaushe mate mtoto wa mwenzio. Kumbuka Sara ni mwanangu na nimemweka mwenyewe tumboni miezi 9. Sasa sitaki unipangie chochote kwa Sara. Mimi mwenyewe najua wapi nitampata. Tena sitaki kabisa uingilie habari ya familia hii. Nyau wewe. Mshangazi, kazi yako imenishinda. Nimekuja kurudisha majibu. Sanda anadharau kinoma. Yaani kisema anadharau namaanisha anadharau. Kanipiga kofi hilo kabla hata sijamaliza kuongea. Paka saizi nasikia kabisa shavu langu linauma. Mtoto sijui anachoma makaa ya mawe. Machibi. Hivyo si mtoto wa mjini? Yaani kinakushinda vipi kile kikuku cha kienyeji? Yaani Sanda mshamba tu akushinde wewe. Mbona niangusha? Oh. God damn it. Sikia nikupangilie. Yule Sandra ana misimamo kinyama yani. Yeye ana misimamo tofauti na mademu wote ambao nimeshakutana nao hapa kijijini na hata huko mjini. Kwanza yule demu afagilii shobo. Hafagilii shobo hata kidogo. Kila nikijaribu kuongea naye ananichomolea na ananijibu shiti. Kwa mimi nakwambiaje, kati yako imekuwa kipengele. Sawa. Lakini naona hatujafeli. Kuna njia mbadala nataka nikupe. Kuna kijiti nitakupatia. Ukikutana na Sanda, kabla hujazungumza naye, hakikisha unang'ata kidogo mdomoni. Alafu unaanza kutiririka. Yaani ukishang'ata hicho kijiti, yaani hicho kijiti ni noma. Yaani mtoto atakuwa anakuelewa, mtoto atakuwa analainika. Si unaelewa noma? Yaani hicho kijiti ni babu kubwa. Yaani Sanda mwenyewe atakuwa anakufuata kama mbwa. Yaani kama vile mbwa kama una chatu au kasikia harufu ya chatu anavyokuwa na mgandaganda.
Basi kazi yangu itakuwa nyepesi sana. Umeona hiki? Hiki ndio mimi natumiaga kwenye shughuli zangu. Yaani vitu vigumu vigumu vinavyonishinda lazima nitumie kijiti hiki. Kwa hiyo na imani hata wewe kitakusaidia. Afu kazi yetu itakuwa nyepesi. Oh, God damn it. God damn it. Hili limeisha. Hakikisha unafanya hivyo. Unang'ata kabla hujazungumza naye. Wewe, yani afadhali nimepata kitu cha kumuumizia Sauda. Maana na kelele sana yule. Nitahakikisha nafungua mboni za macho ya watu wote wanakuona. Ngoja nimuonyeshe. Yani mimi mwema sana. Yani wao binadamu wanaozungumzia wao, mimi ninao. Nakuja mama, nakuja mama, nakuja mama, nakuja mama, nakuja mama, kumtibu nakuja. Nakuja mama, nakuja mama, nakuja mama, nakuja mama, nakuja mama, kumtibu nakuja.